Tunga kisha ukimalizia sentensi ile upuzi ambayo iko Kenya hii ni mingi sana. Hiyo siku ghafla binuvu niliamka mapema hata kabla mbwa ijaanza kubweka. Hata ninjaa iliniamsha nikakula mandazi yote. Yesu! Baada naweza kula mandazi karibu 400. Wa. Siku yangu mtu wa mathematics lakini mimi ni wa mandazinomics. Chai hata sikumaliza haikuwa na sukari. Juni shashiba sani kwenda kuhaso. Kutoka kutembea kiasi na kumbuka sijashawa. Lakini kajiambia hakuna mtu atajua. Bas. Kwenda nitengie pesa cho fulani kuidhuru mie yenye nilikuwa nao mbele na nyuma. Kutoka nje. Uwe. Kuna manza kwa mbele yangu amejibeba. Mimi na yeye hapo natupa lugha. Msichana mrembo. Mwenye ana macho ambiwi tasama. Nikamshoto rudi kijana nimshoe ufa mpya yenye nilibai. We. Nikaona itakuwa ngumu nikamuitisha tu namba. I give you my number. What is the communication? Kai Akiam. I think I really don't know the number. De Maringo. Inaitwa kwa oatcake. Ati nini? Oatcake. Ati boyfriend yake kuna ndudhi mimi sina. So what? Boyche likabidi nimetembea. Hata sijasikia vibaya. Nikaingia mat kwenda tao. Kidogo kidogo ndio huyo konda ati kila mtu analipa 100. Even if who you are. Na fee inakuwa 50. Jameni. Watu kwa matu wakajam. Si afasari mtunyonge pasi. Afasari mtunyonge. Kugeuka nyuma nikasikia jamaa mwingine kiteta. Nyambeni huko buda, sawa? Mnyambe huko, nyambeni na hizo pesa huko. Lakini jugari si yetu, libidi tulipe. Salale. Kufika tao na shuka mata alafu na cheki ex wangu. Uonge fanya nini? Kuna 2-3 nakutana na Brayo. Wamlamlambe. Wamlonge. Kenya. It only happens in Kenya. Braka nisho kwa na fomu na kina kivono wafuate. Na mimi mfuko hakuna kitu. Nikamwambia. Anaezi mutaninulia lunch sijui. Kumbe ilikuwa bashfulani na kina katelo. Msendi ilitoko simu. Liwaja nilie kwanza. Uwe! Uwe! Ai! Uwe! Uwe! Hapo nolijua waenga wako seo liposema. Upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.